Mimi na ndugu tunawasalimu ndani ya jina la Yesu Kristo. Tunamshukuru Mungu aliyetulinda. Tushimiye Uwiteka Imana waturinze, sababu yeye ni mwenye nguvu, erakuwe ni munyembaraga, sisi ni wanyonge, turabanyantege. Kwa hiyo tutasimama kwa usumi. Noneho kubw'ibyo turahaguruka. Kitabu cha Kutoka sura 15, mu gitabo cyo kuva mstari wa kwanza hadi mstari wa mbere kugera ku wa gatatu. Kama tuliwasili tutaweza kusoma. Twahageze turabasha Tasoma ndani ya jina la Yesu Kristo. Ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana. Farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Yeye ni Mungu wangu, nami nitamsifu. Ni Mungu wa baba yangu, nami nitamtukuza. Bwana ni mtu wa vita, Bwana ndilo jina lake. Amen. Ndugu, kama jamaa atahubiria. Ndugu Jeremy ataomba. Data Jeremy anasema, nakoze data Jeremy na Musi trabushime ushime Yesu Kristo. Nashoboje bene data ashoboje tubacho mwana. Twese tumbere yawe yakamanya bamushimiye ushime Yesu Kristo. Ukaba benshi ababifuje ndibabishobora. Ariko twemana bishoboze turavuze ngo izina ryawe rishimwe hejuru Yesu Kristo. Data wera tugeze mu kanya keza, akanya k'umunsi ya data mjamana cyangwa mwami akanya k'ijambo ryawe data. Ndabinginze umukozi wawe mwami ahagaze imbere zacu data mjamana Yesu Kristo. N'umuntu ndashoboye ariko mwami kuvatera kose n'akoresheje umuntu. Ndabinginze mwami Yesu Kristo mushinga amavuta menshi data mjamana Yesu Kristo. Kandi amavuta umushinga atembe n'ubwoko bwawe data mjamana. N'amapinguka n'ubwoko bwawe n'amatoro. Urakoze mu Yesu yose tuzimika data mjamana Yesu Kristo. Kwanza kutete. ushobora kwica. Mungu ashukuriwe. Uwiteka Imana ahabwe icyubahiro Kwa ajili ya maneno yake. ubwo ijambo ryiwe. Mwenye nyumba na wageni, Bene urugo n'abashyitsi tunawakaribisha ku meza ya Bwana. tubagiriye neza y'Imana. Mungu akutembelea Uwiteka Imana na natugenderera nyinyi vile vile namwe asiwapitie. kandi ntabasigira. Jana tulikuwa hapa gutwara ahangaha kuzungumza maneno ya Mungu, twaganiriye ijambo na ry'Imana ni ile ambayo imetuleta tena, ni ile ambayo tumeletewa. nibyo twazaniwe. Sijui kama mnaipenda. Mimi ninamnunulia mke wangu nguo ya bei, Yewe uri umugore wanjye imyambaro, na wewe ninajua kama unamnunulia bei, nawe ukagurira uwawe umwambaro w'igiciro, kwa sababu bei ni tofauti. kubera ko ibiciro Utaweza kumnunulia ya 500 au ya 200 cyangwa 200, lakini hata mke wangu ninamnunulia nguo ya 800 au 1000, hataweza kunichezea. ntabwo bazawukinisha. Lakini anaposikia neno la Mungu tu, Ariko yumvise kama watoto wa Bwana wataenda mbinguni, wanaomcha Mungu watanyakuliwa. Pale pale ndani ya hekalu, ndani ya makusanyiko, anaposikia maneno yale, anasikia shauku ya ile
Siko na mdanganya iko pale. Hawezi kunichezea kama. Akisema kitu kidogo tu kusudi nifurahi. Atasema Mungu akubariki. Nayo akisahau nitanunua tu injili. Lakini anapofika mbele yangu yageze imbere yanjye anizarau ananiheshimu. Agera imbere yanjye akanyubaha gusa. Lakini hawezi kunichezea. Ariko ntiyantinyira. Lakini mbele ya Bwana. Na wewe ukifika mbele ya Bwana ujue kama ni vya dhamani. Uchezee Mungu wako. Ugire Imana yawe. Sijui kama mnaelewa. Maneno haya muishike kwa makini. Tena iwapigishe hatua. Kandi ibateze intambwe. Tumesoma kitabu cha Kutoka. Twasomye mu gitabo cyo. Kwa nini kiliitwa kitabu cha Kutoka? Kuna sababu. Impamvu. Wana wa Israeli walikuwa Misri. Abana ba Israeli babaga mu gihugu cy'Egiputa. Mungu aliwatoa. Maana yake walitoka. Kuvuga ko bavuyeyo. Ni kusema kiliitwa kitabu cha Kutoka kwa sababu tulitoka Misri. Misri ni wapi? Ni ndani ya dhambi. Misri ni wapi? Ni ndani ya mateso. Na wewe ulikuwa ndani ya mateso. Sasa ulitoka ndani ya mateso ukaingia ndani ya mwili wa Kristo. Sasa ungali ndani ya mateso. Mwili wa Yesu Kristo uliteseka kwa ajili yangu na ajili yako kusudi sisi tupate wokovu na msamaha wa dhambi zetu. Ndio maana kiliitwa kitabu cha Kutoka. Wana wa Israeli walitoka Misri. Ni kusema mwanadamu alitoka Misri. Mara ya pili mwanadamu alitoka ndani ya dhambi. Ni kutoka ndani ya Misri kwa mwanadamu au kwa wana wa Israeli, na kutoka ndani ya dhambi kwa sisi sote binafsi. Mimi na wewe tulikuwa watumwa wa shetani, lakini Mungu alitukomboa. Alitukomboa na nini? Na damu yake. Alipigwa, alijeruhiwa, alipigwa misumari, alitemewa mate, alizarauliwa kusudi mimi na wewe pia inapotutazama tuheshimu. Tunaheshimiwa kwa ajili ya neno la Mungu, kwa ajili ya damu ya Yesu Kristo. Mimi na wewe sasa tungelifurahi. Kama wangelikufanya ngumu, niyo bakugira inka. Jana waliua 100 ndani ya koroga. Esho bishe n'iki igihumbi zihara muri koroga. Na wewe ulingeliendea. Nawe baba bagiwe muri zo. Kama ungelikuwa nguruwe, yaba ufite uri ngurube, jiuliza sasa ungelikuwa wapi? Ese uri hehe? Munijibie, munsubize. Mungu alitukomboa. Imana yaradukishije. Yaraduchunguye. Alitukomboa. Yaraduchunguye kusudi tusikufe, kugira ngo tudapfa, kusudi tusiangamie. kugira ngo tutayifa. Kifo chake ndio chenye kilikuwa kifo changu, kilikuwa kifo chako, lakini Mungu mwenye rehema aliturehemea, yeye akafariki kwa ajili yetu. Ndio maana sasa kinaitwa kitabu cha Kutoka, nafasi ambapo tulitoka. Ndio maana Biblia inatuambia ya kwamba ndani ya Wakorintho, mu gitabo cy'Abakorinto 14 inasema mtoke katikati ya wale wengine na nyinyi nitawafanya wateule wangu, na mimi nitakuwa Mungu wenu. Pia mtakuwa binti na wavulana na wasichana wangu. Tena nitaendea katikati yenu, nitembee pamoja nanyi, niwe Mungu wenu na ninyi mwe watoto wangu. Ndio vile Mungu alitukomboa kusudi atembee pamoja na sisi. Unapotembea ujue ya kwamba unatembea pamoja na Mungu. Unajihadhari kwa matendo yako yote, ujihadhari chenye utawahi kufanya. Ujue ya kwamba jicho la Mungu ni juu yako. Je, mnavisikia? Kutoka kwa wana wa Israeli ndani ya Misri, kuva mu gihugu cy'Egiputa kwa bana wa
kutoka ndani ya dhambi kwa mwanadamu. Ndio maana ya kutoka. Nicyo kisobanuro cyo kuva. Sisi ni watu ambao walitoka. Twebwe turi abantu bavuye. Tulitoka nafasi. Bavuye hapa. Tena tunaenda nafasi. Nafasi ambayo tunaenda ni nchi ya ahadi. Ni nchi nzuri sana. Ni nchi ambayo inatiririka maziwa na asali. Je, mnaishaukia? Na mimi ndio nia yangu. Lakini tutarudia. Jana tulikuwa tukiyazungumza maneno inayosema siri ya ushindi, ibanga ryo kunesha, secret de la victoire, ibanga ryo kunesha. Aho niho tuvugana. Lakini leo ariko none Mungu ametuletea danda nyingine. Imana yatuohereje ibindi kwa sababu Mungu ndio mwenye anapanga. Hakuna mhubiri yeyote hata anaweza kusoma usiku yote mzima. Kama Mungu anafunga macho, Imana ihumirije, hautaweza. Lakini kama Mungu anafungua macho, Imana ifunguye maso, tasema na Mungu naye akutume kwa wateule wake. Leo tutazungumza maneno pia siri ya kuimba, ibanga ryo kurimba, au siri ya kutukuza Mungu, ibanga ryo kuhimbaza Mungu. Hauwezi kutukuza Mungu bure bure, hauwezi kutukuza Mungu bila nia, hauwezi kutukuza Mungu na hauna shabaha. Wacha utafanya chochote mbele ya Mungu, inaomba kuwa na shabaha ya kile kitu. Wana wa Israeli walimtukuza Mungu kwa sababu fulani, kwa sababu fulani, kubera impamvu runaka. Kuna sababu ambayo iliacha wana wa Israeli wakamtukuza Mungu, bahimbaza Imana, kwa sababu walikuwa ndani ya nchi ya utumwa. Wali mu gihugu, wakati walitoka kule, ngo bavaga iyo, walipofika kwenye bahari, bageze ku nyanja, walitazama bahari mbele yao, walitazama milima ngambo yao, waliona majeshi ya Farao nyuma yao, walikosa cha kufanya, walilia, walilalamika, hata walianza kumnungunikia Musa. Je, mnatusikia? Walimnungunikia Musa. Musa wakimwambia, kadiri wewe unatutosha huko, tulikuwa Misri, tulikuwa tunapigwa kiboko, lakini tulikuwa na starehe kupata chakula. Sasa mahali hapa ambapo tunafikisha, hapa ni maji, hapa ni milima, hapa ni milima. Majeshi ya Farao iko nyuma zetu, hakuna jinsi ya kurudia. Sasa tunatupeleka wapi? Walianza kumnungunikia nabii wa Mungu, mtumishi wa Mungu, ni kumnungunikia Mungu mwenyewe. Musa aliita mbinguni. Mose yahamagaye, alipiga simu, arahamagara, Bwana wangu, Mana yanjye, ninapata mateso kwenye bahari. Mbonye ikibazo, sasa nifanye nini? Mungu mwenye rehema naye alikuuliza, Musa, mtumishi wangu, unasahau ahadi? Unasahau jinsi nilikwambia? Una nini mkononi? Ufite iki mu ntoki? Una nini mkononi? Ufite iki mu ntoki? Ndugu na dada ambao mmekusanyika siku ya leo, wewe una nini? Wewe ufite iki? Una nini ndani ya moyo wako? Mutima wawe. Unazingatia nini ndani ya moyo wako? Mutima wawe. Musa akajibu, Mose arasubiza, Bwana wangu, mami wangu, sina kitu kingine, ni ile fimbo, ni ile fimbo tu. Mungu alimwambia, ile fimbo inatosha, wewe nyorosha fimbo kwenye maji, utaona ishara za Mwenyezi Mungu. Sababu ya kuimba, siri ya kuimba kwa Musa na wana wa Israeli ilitoka wapi? Ilitoka ndani ya rehema za Mungu, kwa sababu Mungu alionyesha nguvu zake kwenye bahari. Wenye walikuwa wanatarajia kuwaua, abari biteguye kubica, Mungu aliwaangamiza ndani ya bahari. Walipofika ngambo, bagera hakurya, wakati Musa aliweka fimbo juu ya maji, wote walipita mahali pakavu, mahali pakavu, walitembea wakiimba ushindi.
walikamata ngoma, walikamata matari, walipiga makofi wakimshangilia na kumtukuza kwa sababu walivuka bahari. Wakati walitazama kwenye bahari, waliona Farao adui wao na majeshi yake wameteketea ndani ya bahari. Na sisi usiku wa leo kuna majambazi ambao walikuwa wanapita kwa Yerusalemu, walifika kwa mzee, walifika kwa Hamania, lakini Mungu wa mbinguni aliwaangusha, aliwajeruhi, walikimbia nyumba ya Hamania, walipatikana salama. Yule Mungu ni wa kushangiliwa. Sisi ndio maana tunamwimbia, tunamtukuza, tumefasiri burya dufite ibanga ya kumtukuza Mungu. Jana niacha mlango ni haifungu. Ejo asize umuryango udakinze. Kwa waziwazi. Yarukinze. Yeye hakujua. Ntabwo yabimenye. Huyo hapa. Alipoteza vitambulisho wiki jana. Alikuwa nabe mfukoni. Birudia. Hakubyagautse. Yeye alikuwa nabe. Lakini jana alikuja kukusanyika. Acha nyumba waziwazi. Wakati waliingia ndani. Hakuna hata kopo. Jamaa ambaye ilipotea. Chamazi chatakaye. Sasa akishukuru Mungu. Anahimbaza Imana. Nyumba ni ya kupangisha. Inzu ni yo gukodesha. Kama angeliibomora. Ujye wayibomora angelipa. Yari kwishyura. Lakini Mungu wa mbinguni akimara mwishyura. Alisimamia nyumba ya ndugu Kawada. Hata kitu cha ndani hakikutoka ndani. Sasa akimtukuza Mungu ni kwa sababu alikuja amekuja kumwabudu. Wakati alifika hapa hakuanzia mambo ingine. Alisema mimi nakuja kuabudu Mungu wangu. Tena ile haraka yote iyo muhati wose acha na hakufunga. yenye atumye idara Mungu alikuwa anachungana na saa. Mungu yaragowe gukurikirana n'amasaha. Mungu alituma majeshi. Imana yatumye Kwa ile mlango usikuwe mjambazi wa kuingia ndani. Mshura winjiramo. Mungu wetu ni mlinzi. Imana yacu Mungu wetu ni msimamizi. Imana yacu umuhagarikizi. Musa na wengine Mose n'abandi wakamwimbia Bwana bahimbaza Imana kwa sababu Mungu ni mshindaji. Kubera ko Imana umuneshi. Tunamshukuru Mungu duhimbaza na kumhimidi kwa sababu ni mshindaji. Je, anashinda nini? Anesha iki? Siri tunayo. Ibanga dufite. Anatupigania vita. Vita yetu tunaishinda. Tukiwa na imani tutashinda vita. Tukiwa na imani tutapona magonjwa. Hiyo ndio siri ya kumwimbia Mungu. Kuhimbaza Imana. Kuhimbaza Imana. Haya mbele alikutosha. Hapana anakupeleka hatua ambayo tunapiga kwa ajili ya rehema za Mungu. Mbele babazize. Usimwimbie Mungu ugahimbaza Imana kwa sababu umeona msichana mrembo ndani. Kubera ko wabonye umukobwa mwiza. Usimwimbie Mungu ukarimbira Imana kwa sababu umemuona kijana mzuri hapa. Mwiza hapa. Mwimbie Mungu basi Imana kufatana na wokovu aliyokupatia. Tumeisoma ndani. Walisomye. Tulisema ya kwamba Bwana wangu ananigeukia kwa wokovu. Imana yanjye imikirira kugaza. Chini kwenye mstari nasema hayafuga twaravuga ati wokovu ya Bwana anayetangaza mataifa yote. Mahanga yose. Yesu aliwaambia wafuasi wake. Yesu yabwiye katika mataifa yote. Bibi bizagera mu mahanga yose. Mugende katika mataifa yote. Mahanga yose. Wahubiri watu habari njema. Agakiza. Watakayokubali. Abazabyemera. Kuamini. Wabatizwe. Lakini leo hii. Ariko none. Nafasi ngapi wakati tunafika hapa Marekani? Ujyano hangahe aho nyere muri Amerika. Venisto ndio mwenye naweza kunajua kutembea sana. Venu niwe basha kubaza kwa azi kugenda cyane. Ulifikisha ujumbe kwa nchi gani? Ese wajesheje ubutumwa mu yae masteti. Tumesikia ya kwamba wokovu imefika dunia ulimwengu yote mzima. Ese yuko agakiza kageze ku isi yose. Sasa Mungu aliyetupumzisha
atupumzisha, Imana yaturuhuye akatuma watumishi wake, yohereza abakozi bayo, mtumishi wake Warde Frank yohereza umukozi wayo aliingia kwa nchi 120 na yageze mu bihugu 100. Tunaona Mungu alitupumzisha. Mambo ya dini. Sisi ndio wenyewe tungelienda kule. Twebwe tutanga kugenda. Alifika alituma barua. Pesa barua alifika makaseti za sauti. Mungu alitupumzisha. Sasa mimi ile mwendo ningeliweza. Jewe urugendo ngomba kurusha. Ukiona sasa mimi naimba na kuruka na kucheza ni kwa sababu Mungu anataka si yose. Ungelienda na wewe ungelienda, sisi wote tungelienda, lakini Mungu alitupumzisha. Alikimana Ile ndio sababu, ile ndio siri yetu. Siri yetu ya kuimba, siri yetu ya kutukuza Mungu. Wokovu yake ilienda katika mataifa yote. Kusudi mimi na wewe tupumzike. Tunakaa hapa Kentucky peke yake. Wenyewe wanapata faida, babona inyungu, ni wenyewe wanatufuata mtandaoni na bazadukurikirana ku nkoranyambaga. Wengine Mungu aliwatuma walienda fasi abandi bagiye kure hirya no hino. Ile ndio siri ya kumtukuza Mungu. Iyo niryo banga ryo guhimbaza Imana. Ndipo Musa na wana wa Israeli Mose wakamwambia Bwana, baramurira Imana, baririmbira Imana, wakanena na kusema, baravuga bati, nitamwimbia Bwana, bahimbaza Uwiteka kwa maana kubera ko ametukuka sana, yanesheje bitangaje. farasi na mpanda farasi, ifarashi uwihenze, amewatupa bahari, yabarushe mu nyanja. Bwana ni nguvu zangu, Imana ni baraka zangu, kwa sababu Bwana ni nguvu zetu. Imana ni baraka zangu, ni baraka zangu, kwa sababu ni kubera ko unazipewa na Mungu. Amen. Unapomwona amenyana hivi, unaona amenyana kuririmba, haiko nguvu zake, hagari baraka ziwe yazikura he, kana muzanza nguhora kubyina, ni nguvu za Mungu, ni baraka ziwe, haiko nguvu zake, hagari baraka ziwe. Mungu alimpatia wokovu, Imana mwagakiza, alimpatia nguvu. Imana muhimbara, Wale walizaliwa kwa siku moja, uvukiye rimwe nawe. kwa sasa ukiwatazama uyu munsi wa none baribonye, tumbako inataka kuwaua, itabi igiye kuzabica, wazee wa kusema ni wazee, n'abasaza b'abasaza, na pombe zilishawapeleka, n'inzoga zabaze kubatwara. ukiwatazama kwenye uso wao witegereje zilishakunjama, bamaze, lakini yeye ni Mungu. Wokovu ya Mungu inaacha anameremeta pamoja kitambo. Mungu atamubadilisha kama vile alivyomubadilisha Ibrahimu, kwa sababu Biblia inasema ndani ya kitabu cha Ayubu eti mwili wake ugeuka kama wa mtoto mchanga, na sisi kwa muda mchache wazee katikati yetu kwa ajili ya wokovu watakuwa vijana, wakome katikati yetu kwa muda mchache watakuwa wasichana wa miaka 11. Je, ile mnaipenda? Mungu awabariki. Siri ya kuimba ni kwa sababu Mungu alitupatia wokovu. Siri ya kuimba ni kwa sababu vilikuwa vinatuwinda na Mungu aliviteketeza. Unapoimba uimbe ukiimba ushindi wa wokovu. Wokovu yetu tulipewa kupitia kwa wale ambao wanampokea kuwa Mwokozi na Mfalme na Mwongozi wa maisha yao, kwa sababu Biblia inasema waliomkubali wote walipewa kuitwa wana wake, tena wana hawatahukumiwa milele. Sisi hatuhukumiwe kwa sababu tumepewa wokovu. Sisi ni wana wa Mungu, atakapoonekana basi tutafanana naye. Tunazungumza neno hili, siri ya kumtukuza Bwana. Batusomere Zaburi 98. Amen.
ikiganza cye cy'iburyo n'ukuboko kwe kwera yabizanishije agakiza. Amen. Mwimbie Bwana wimbo mpya, muririmbire Imana indirimbo nshya, kwa maana ametenda ajabu, kubera ko yakoze ibitangaza. Mkono wa kuume wake, ukuboko kw'iburyo kwiwe mwenyewe wenyine, mkono wake wa kuume mwenyewe ukuboko kwiwe ulitenda ishara, wakoze ibikomeye. mkono wake mtakatifu ukuboko kwiwe umetenda okovu. wakoze. Bwana ni furaha, Bwana ni mfalme wa okovu. Imana ni umwami w'agakiza. Bwana umwami ufunua okovu wake, yahishuye agakiza kayo. Bwana amefunua okovu wake, Imana yahishuye agakiza kayo machoni pa mataifa, mu maso y'amahanga. Bwana amefunua okovu wake. Imana yahishuye agakiza kayo. Siri yetu ya kuimba, ibanga ryacu yo guhimbaza, sisi twebwe hatukuwa najua okovu, ntabwo tuzi agakiza, Mungu alifunua okovu wake. ariko Imana yahishuye agakiza. Okovu wake ndani yake ndio kipekee ntabwo yake. yahishuye agakiza kayo Alifunua okovu wake kwa mataifa yote. yose. Siri yetu ndio banga ryacu guhimbaza, kuimbia, kuririmbira, kwa sababu tulipewa kubera ko twahawe agakiza. Twari muri Kongo, abandi bari mu Rwanda, abandi mu Burundi, wengine Kenya, wengine Tanzania, wengine Afrika Kusini. Lakini wokovu, ariko agakiza Mungu alifunua. Imana yagahishuye. Je, wateule wa Mungu mlifunuliwa? Wenye walibatizwa ndani ya Yesu Kristo hawatahukumiwa milele. Wokovu wa Mungu utasambazwa katika mataifa yote. Daudi anasema hivi, Daudi aravuga gutya, kwa sababu mimi nimepata wokovu, kubera ko ngiyeho nabonye agakiza, kifo haiko juu yangu, urupfu ntabwo ruri mauti juu yangu. Ndugu na dada, ninawaambia tumepata wokovu, hatutakufa bali tutaishi milele. Daudi alisema ya kama mimi sitakufa, nitaishi milele, kusudi nitangaze habari njema za kazi za Bwana. Amen. Watusomee Zaburi, badusomere 118 118 murongo wa 17. Umepafika? Wahageze? Amen. Nimushimire Uwiteka yuko ari mwiza, kuko imbabazi ze zihora iteka ryose. Zaburi 118 sinzapfa ahubwo nzarama. mstari wa 17. Amen. wa 17. Sinzapfa ahubwo nzarama. Sitakufa bali nitaishi. Yule ni Daudi, kwa sababu wokovu ya Mungu ulikuwa ndani mwake. Kari muri we. Wokovu wa Mungu ulikuwa ndani mwake. Hii nyimbo aliimba lini? Wakati Sauli alikuwa anamuwinda, Sauli yari kumuhiga, wakati aliona wokovu wa Mungu yabonye agakiza ndio k'Imana, alianza kujigamba na kusema mimi sitakufa, bali ni wokovu wangu. Mimi sitakufa, bali ni mchungaji wangu alikufa Golgotha, kwa sababu mimi sitakufa. kuya mutazapfa. Ndugu na dada, Mwene data mushiki wanjye, usiogope matisho ya ulimwengu, utinye ibikangisho by'isi. ushindi wa Mungu ni juu yetu. Amen. Hatutakufa bali tutaishi milele, kugira ngo ntekerereze abantu imirimo Uwiteka yakoze, kusudi niwatangazie watu matendo ya Bwana. ngira abantu ibikorwa by'Uwiteka. Daudi alihubiri Injili. Daudi alihubiri Injili kwa nyimbo. Yabwije agakiza. Wakati Daudi aliimba, aliimba hata joo yake ilianguka. Yari aririmbye umwitero we uragwa. Mke wake Mikali aliwahi kumcheka. Umugore we Mikali abasha kumuseka. Lakini Daudi hakuwa anaimba. Daudi ntabwo aririmba. Yeye ni mtajiri. Kubera ko yari Kwa sababu anafuga. Ko yarayoye. Ana mali. Kwa sababu yeye ni mfalme. Ko yari umwami. Alikuwa anaimba ushindi wa wokovu wa Mungu. Ubutsinzi bw'agakiza k'Imana. Mke wake alipomcheka, umugore we yamuseka.
wowe ntunseke. Unawazia nilikuwa nachezea baba yako Saulo? Wagize unaenda kubyinira iso Saulo. Saulo alikuwa mfalme. Iso yari umwami. Yeye hakumchezea Mungu. We ntiyigeze abyinira Imana. Watu wengi walikuwa wanamsujudu. Ntibigeze baramuhimbaza. Na kumletea kodi. No kumuzanira amaturo. Lakini yeye hakumchezea Mungu. Ariko ntiyigeze abyinira Imana. Lakini mimi. Jewe. Bwana alinitosha mikononi mwa simba. Alinitosha mikononi mwa dubu. Mimi niliua dubu na sikukuwa na silaha. Niliua simba kwa ajili ya mkono wa Mungu. Mimi nikamtukuza Bwana leo hata milele. Baba yako alikuwa mfalme lakini hakumtukuza Mungu. Mimi nitatukuza Mungu wangu mpaka mwisho wa maisha yangu. Daudi alimtukuza Mungu kwa sababu ya wokovu. Kwa sababu Mungu alitosha Saulo kwenye utawala. Akamumiliki Daudi. Alimponesha chinyo ya simba na chinyo ya dubu. Daudi aliua kwa ajili ya mkono wa Mungu. Ndio maana Daudi alisema ya kwamba mimi nitamtukuza Bwana kwa sababu ni ngombe yangu. Ni ntwaro yanjye. Yesu wakati alipowaona, ubwo yabarebaga, akawaambia, arababwira ati kama nyinyi hamsujudu, niyo mutabasha kuhimbaza, nitaamuru mawe, nzategeka nitaamuru milima, nzategeka imisozi, miti, nzategeka nitanitukuza, nizabihimbaza. Siri ya kutukuza Mungu, ibanga ryo guhimbaza Imana, ni kwa sababu yeye ndio muumbaji wa vyote. Ukimtukuza Mungu, muhimbaza Imana, jua ya kwamba yeye ndio mtawala wa nchi na ulimwengu pamoja na mbingu n'ijuru. Usimtukuze ya kwamba ntumuhimbaze umekula vizuri, wariye neza, umekaa ndani ya nyumba nzuri, wicaye mu nzu nziza. bali wokovu ya Mungu yeye inakaa ndani mwako, acha na umemtukuza Mungu. Ndipo Daudi alisema ya kwamba hata mimi nikilala kwenye kando sitapungukiwa kitu. Bwana wangu ananilaza kwenye majani mabichi, ananitengenezea meza yangu kwenye adui zangu. Kwa hivyo sasa mimi sitapungukiwa kitu, nitamtukuza Bwana sasa leo hata milele. Kwa kitabu chake cha mwisho, kwa kipindi cha mwisho cha Zaburi 150 alisema eti kila mwenye pumzi, iwe kuku, iwe ng'ombe, iwe imbwa, iwe kondoo, iwe mtu, ni kumtukuza Bwana. Kumtukuza Bwana kwa ajili ya maumbile yote, kwa ajili ya umbile wake. Yeye alituumba, lakini sisi hatuwezi kufanya chochote. Tunamtukuza Mungu. Neno ambalo tulikuwa tunazungumza ni hii, siri ya kumtukuza Mungu. Siri ya kumtukuza Bwana ni kwa sababu alitushindania. Siri ya kumtukuza Bwana ni kwa sababu yeye alitupatia wokovu. Siri ya kumtukuza Bwana ni kwa sababu wokovu wake ilienda akaitangaza kwa mataifa yote. Wateule wa Mungu, unapomtukuza uwe na siri nzuri ya kumtukuza. Nia yetu na siri yetu ni kusudi twende mbinguni siku ya Kiyama, na sisi na wale watu ambao walifariki wanapobadilishwa, na sisi tubadilishe twende kumlaki pamoja na mbinguni. Kwa sababu Paulo alisema ya kwamba hatutasinzia sote, bali tutabadilishwa. Ili iache na wewe na mimi tumtukuze Bwana, kwa sababu hatutakufa sote, bali tutabadilishwa.